Halo, kwa majina naitwa Dr. Sande Kajange. Karibu kwenye chaneli yetu ya Future Pulse Tanzania, chaneli ambayo utapata fursa ya kujifunza masuala ya ustawi wa wanyama pamoja na magonjwa ya wanyama, hasa yale yanayoweza kusambazwa kwenda kwa binadamu maarufu kama zoonotiki. Leo tutazungumzia kuhusu ugonjwa wa kichaa cha mbwa unaojulikana kama rabies. Rabies ni ugonjwa wa zoonotiki, nikimaanisha ugonjwa unaoweza kusambaa kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu, na ni ugonjwa unaosababishwa na virusi na hushambulia mfumo wa fahamu wa mbwa pamoja na wanyama wengine. Virusi hawa wana uwezo wa kushambulia wanyama walio kwenye kundi la mamalia, yaani wanyama wanaonyonyesha kama mbwa, paka, nyani, popo, ng'ombe pamoja na wanyama wengine. Kuhusiana na ugonjwa huu kwa upande wa binadamu, asilimia kubwa ya watu huwa wanaupata ugonjwa huu kutokana na mbwa. Kwa hiyo mbwa ndo wanaosababisha uwepo na usambazwaji wa asilimia kubwa ya ugonjwa huu kwenda kwa wanyama, hasa kwenye bara la Afrika na Asia. Takwimu zinaonyesha kuwa ugonjwa huu husababisha vifo vya watu takribani 59,000 kila mwaka, na ambayo ni sawa na mtu mmoja hufa kila baada ya dakika 9 duniani kutokana na ugonjwa huu wa kichaa cha mbwa. Je, watu pamoja na wanyama wengine wanapataje ugonjwa huu? Watu wengi wakisikia ugonjwa wa kichaa cha mbwa au wakisikia mtu amepata ugonjwa wa kichaa cha mbwa, huwa moja kwa moja wanafikiria mnyama mbwa ndo aliyesababisha. Kitu hicho wanachokiamini kina ukweli wake, lakini wanyama wengine pia wana uwezo wa kusababisha mtu akapata hicho kichaa cha ugonjwa huo wa kichaa cha mbwa almaarufu kama rabies, lakini asilimia kubwa ya watu hupata ugonjwa huu kutokana na nini? Na mbwa. Sasa sababu hawa virusi huwa wanakaa kwenye mate, hivyo mtu ana uwezo wa kupata ugonjwa huu kutoka kwa mbwa kwa njia zifuatazo: moja, kung'atwa